Wakili James Orengo kuhusiana na swala la kuwakilisha bunge la kitaifa katika mchakato huo mzima. Wacha kwa sasa mtazamaji tuvuke hadi katika kaunti ya Mombasa tusikilize wakaazi wanasema lipi kuhusiana na mchakato mzima na iwapo swala la siasa litasheheni katika bunge la seneti au la. Kwa majina naitwa Bahati Kunga, mkazi wa Mombasa. Kwa maoni yangu nasema hivi, kama naibu wa rais ataondoka mamlakani, rais atuangalie sisi wa mama, amchague Anne Waiguru awe ni mwakilishi wake, awe mdogo wake. Maanake palipo na mama paharibiki jambo. Tukiwa na mama pale juu, atajua maslahi ya wa mama wenzake. Maanake mama huwa anapitia mambo mengi, hasa uchumi unapopanda wa kujua kwanza ni mama. So Anne Waiguru akiwa pale juu anaweza kututetea na anaweza kutoa mama. Na kama pengine kuna ushauri wote naweza kumshauri rais wetu upande wa gharama za maisha kama maanake mama akiwa pale mbele tunajua mambo itakuwa sawa. Kwa majina naitwa Zaituna Aziz, ni mkazi wa Mombasa. Kwa maoni yangu iwapo deputy governor ataondoka deputy president ataondoka mamlakani, ya ningependelea mama awe kiongozi pale vile, kwa sababu Anne Waiguru angekuwa ni vizuri zaidi kama mama. Kuna mambo mingi sana maneno ya gender equality akiwa pale na rais wetu ye kama deputy wake. Kuna mambo na BV, yani mambo mingi sana ambapo equality itakuwa pale na itakuwa kwetu sisi, itakuwa ni faida kwetu sisi kama mama, kwa sababu kutakuwa kuna mtetezi pale mbele. Asante. Kwa majina naitwa Jamila Fadhili, mkaaji wa Mombasa. Mkaaji wa Mombasa na ni sauti ya wanawake. Mimi nilikuwa naonelea hii iende direct kwa president, in case the DP anaondolewa kwa hicho kiti cha deputy president, tunaomba atuangalie sisi wa mama, apatie hiyo nafasi mama, apate hiyo kiti pia. Mama ni katika kujenga taifa, mama anafaa awe pale. Mama akiwa pale watashirikiana na mambo itakuwa nimetangulia kusema majina ni Miriam, mama mashinani. Na tunasikia Senate inaendelea. Hatujui kama watamuipiti deputy president. Na kama watamuipiti, tunataka president amchague governor Waiguru. Na tunaomba sana president wetu angazie mambo ya kina mama. Tunaona kule Meru wanaume vile wanachapa kina mama huko. Yule Kawera Mwangaza amechapwa na wanaume huko na hakuna mtetezi. Tunataka wamama wawe wanamtetezi wao, kwa sababu sisi ni wanyonge na tunataka utetezi. Kwa hivyo tunataka president wetu atutafutie vice president mwanamke, Anne Waiguru. Na kama hawatafanya hivyo, kama hawatachagua Anne Waiguru ama mwanamke awe vice president Kenya hii, wote waende nyumbani. Wamama tumekasirika kwa sababu tumenyanyaswa vya kutosha. Tunataka president achague Anne Waiguru awe vice president. Hata sisi wamama tuwe tunaringa na mama yetu. Kwa hivyo mimi nataka kusema wamama power. Wamama power. Waiguru awe vice president. Sawa. Na msafi kabisa ndio maoni ya wakaazi ambao wapo katika maeneo ya pwani hasa katika kaunti ya Mombasa, wakijaribu tu kutetea nafasi ya naibu.